Alafu utaalika Mheshimiwa Spika. Haya, hemu ya kolia. Emeklengo nyemai. Bwana Yesu asifiwe. Ni raha kuona baba, si raha. Kwa haraka kabisa, baba wetu wa taifa. Nilisema juzi Machakus kwamba sisi wateso wote, ule rais tulimchagua ambaye bado ni rais wetu wa tano wa Jamhuri la Kenya, anaitwa Engineer Raila Amolo Odinga. Onge nyarte Peter Imwatok Jateso, Chairman Maandamano Nairobi na Turingi. Nashukuru sana baba rais, MP wetu na wote ambao wamekuja hapa Iteso. Nilisema Machakus eji epunda kumteremuko kama mkesi kukuna hii ijukaro. Kwa hivyo sisi tunataka kusukuma serikali ya UDA paka palitafikisha kwa ile nini mtaro. Nikaambia kwamba Wateso wanalalamika, governor wa Busia tunakupenda, governor wa Busia governor oye, governor oye. Wateso wanalalamika, Wateso wanalia kwamba vijana wao wanafutwa kazi, kwamba vijana wa Wateso wapewi nafasi. Na tunashukuru umekuja, beba watoto hawa wote wakue watoto wa wako. Chapili, sisi kama Wateso tunaomba kitu moja inaitwa heshima. Wateso wanaomba nini? Heshima. Kitu ngapi? Inaitwa nini? Heshima. Na tunakupenda governor, serikali yako, na tunapenda serikali yetu ya county. Lazima Busia ipate maendeleo, lakini Busia haitawahi pata maendeleo chini ya serikali ya wakora. Nilisema serikali ya UDA ni ya wezi, na sisi kama Wateso, sisi si wakora, sisi si wezi. Atujai nyanganya mtu Kenya. Ule aliyekuwa governor ni mtoto wetu, nampenda Ojamong. Lakini governor ilishitua juzi, Ojamong anasema ya anafanya biashara na serikali ya Ruto. Sisi Wateso atufanyi serikali ya ulagai. Hapo ndio Mheshimiwa Otuo umetusaidia kidogo. Ojamong ameongoza county government ya Busia zaidi ya miaka 10. The best sifa alitupatia ni kuiba milioni 8. What a shame. Kwa hivyo sisi kama Wateso tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Ndio rais wetu, ni kweli? Nilisema juzi kwa matanga hapa Teso, baba amelea Ojamong kwa miaka 30. Baba amelea Oku Kaunya paka wakati Oku Kaunya alikuwa anatafuta serikali mbaya. Baba akamkuza, akampoteza, akamfiga. Baba ameongoza Mheshimiwa Atodera. Baba ameniongoza Nairobi. Iteso ho, ongete sotubu niko Nairobi. Araitonge majority lile loko Nairobi. Si kwa mapenzi yangu. Emo jong tulo eje ni Teso. Emo jong leje na kichani kiteso. Mungina natuambia tupende panya route. We are not going for a panya route. We are going for a real road. Taking Raila Odinga to State House. Hii biashara ingina tuko nayo. Kwa hivyo tuongea mengine kwa huko kwa uwanja. Asanteni kwa kukuja Mheshimiwa Deputy Speaker, speaker wetu. Speaker karibu, ukaribishe MP wetu, tuharakisha tukimbie kwa uwanja. Asanteni sana. Baba karibu, ore. Baba ore. Baba karibu, ore. Baba karibu, ore. Toa kofia. Baba karibu, ore. Baba karibu, ore. Baba karibu, ore. Kwani watadu? ODM. Kuna waheshimiwa wawili kutoka Nairobi, waheshimiwa Lawi inua tu mkono. Waheshimiwa kutoka kwa bedroom ya baba. Kuja karibu, karibu. Huyu ni mheshimiwa kutoka kwa bedroom ya baba Kibra. ODM, ODM. Mheshimiwa Maloba. Kutoka kwa bedroom ya baba ya pili kwa babu Owino. Mheshimiwa kutoka kwa babu Owino kutoka hapa Viga. Lower Savannah. Asante sana, Deputy Speaker wetu.
ODM. ODM. Baba, tunashukuru kwa kufika kwa. Tumeleta baba hapa kuregister wageni wa? Sindio? Na wale pia walikuwa metoroka pia kama wanataka waru? Bas. Baba hapa Busia tumepata kashetani kidogo. Iko watu badala wangane na mambaya ya chama yao, wameingilia chama yetu ya ODM. Unapata mtu alitoka ODM alienda, lakini siasa yake ni kuangalia mambo ya ODM inaenda namna gani. Wewe kama ulikuwa governor, wewe kama sijui ulikuwa women rep, kama ulienda, ulienda. Waachia watu wale wamebaki wafanye ka? Sisi tunataka kama family ya ODM, tuchunge ODM, sindio? Hii mambo kidogo kidogo iko hapa na hapa tutatengede? Ama namna gani? Itatushinda kupanga hiyo mambo? Bas, mimi sitasema mambo mengi, nataka kuchukua hiyo nafasi, kumuita mheshimiwa wetu huku Kaunya, ili aweze kuja kuendelea na hiyo program ingine. Mheshimiwa huku Kaunya, karibu. Thank you. Asante sana, asante sana. ODM. ODM. Asante.